kunyambisha, ukikam na amadresh kukwakisha, inamegeza na tekea nililishe, wakamutu ni lazima ni wapie, nito kusema, chani na tema, kila kitu si uzuni wa rena, utalie tukika na shua rena, utalie tukika na shua, nito kusema, chani na tema, Yeah.
Nadiki, nadiki wani wembe, nama wembe Nita wakata wembe wana dei, kwa nini kia Yono kona mbuwe kuse ya diepo kwa masikio na izi Edako nigeje wa? Wachuku Wachuku wanjuku Hali ya atu, hata kipate na mriyambe Nidigi, kumkopa mewe sawa Cheki, Biggie baby girl, Vilona wine, una kongo mbeni yosha mind, doniri ambe tuneza rhyme, una kongo mbeni yosha mind. Biggie baby girl, Vilona wine, una kongo mbeni yosha mind, doniri ambe tuneza rhyme, una kongo mbeni yosha mind. Zombo, wachuku, wachuku Zombo Mwazee, thank you so much, Madiba na Naida, kupiti? Kupua, MCPA, kutia hapa, tumalize show, man Siku zote mkutu Ladies and gentlemen, Mwazee, my name is Rodon Nikasiri, Jiroi Lanz, and of course, Nazumu Zimbamba, right here on Triple B TV. Na kwa mia tu, four of the characters that tumekua nao leo, tumekua the one and only DJ Fingerprint! Nilikuwa na the one and only this beautiful lady mwanzi anajua kuimba, anajua kurap anajulikana kama Snyder! Alafu pale nyuma ya Kamenze nilikuwa na the one and only Kevin Malik! Yeah, we're the professor known lakini this man mwenye kwa hapa mbele, he needs no introduction nimsi amekuja, ameleta hii show, ameifanya ikakuwa successful silio mbe Tumeifanika kwa successful, hiyo ni mbogi Kabisa mbogi Yeah Manze, one and only MC Pop Swaneka MC Pop Yes Funga show Funga show Kabisa Tufanya aje Tufanya hivi Tunawambia nyi kama wasemeka Codes Finest Vile tulianza, menotice tunayenda na bar Ikipata, sindio Tulianza freestyle Tumekuja kwa track Finali kutafanya kitu ingine tofauti sana Finali ya kutacheza playback Finali kutacheza na live Unapata Ataka tufanya mziki, hapa wakuna jokes Sao Funga show na freestyle Nifunga show Na freestyle Eka track tukiongeaga, tafta track yote ya hipo Tutafanya iwa neno So, tafadhali Kama ukona ngoma yako ilo na fee inaweza Tafadhali go, cheza na ayo, you understand? Nitawauliza tu, utakona tumia track yako ili unatumia but inaenda ina practice kuja hapo unachezewa live music for the next slot so kuna wasee wa kumi watachaguliwa na judges mtaambiwa kwa group understand? But mtaambiwa leo mtaambiwa kuja finali because hata kama umetoka ujaingia finali bado utaget kuperform na live tukiasha in wale wasanaingia finali sindio? Utaka kila msee apate hiyo experience na kila msia ingio next level sidiwa fingerprint kwa ni zimeisha zimeisha ya mina hoga ready so before tumalize show tafanyo freestyle alafu tumalize sidiwa tole DJ fingerprint ladies and gentlemen Just a field of meat, you go in and twang Itatu ila a Na ilivo akinipima, nasimama wima Na kuhitia pande zote nije dabonila Fali, hey, leta takila Leo niko na beshte, yule dere mali ringa Na nachapa kuchapa Make sure you can ask her Welcome to Food Finance, this is what we do All of us are artists We make sure that we go to the next level We meet that, bigger
the biggest host we have in the 255.